There's this guy called Magwaya Ndani, eh? So Magwaya Ndani. Magwaya. Yaani wewe ni mtu wa kuchukua rubi Kache, unaenda unamfanyisha wedding bila hata kupeleka kwao anything. And then unajiita mwanaume. Which kind of a man are you? You know, I've been in relationship with the Ruby Kache for 2 years. Ni vile nilikuwa nimesafiri, but I'm back. I'm in Mombasa right now. So nikifika naambiwa kwamba amepelekwa Bamba, amefanyishwa wedding na hajapeleka posa yoyote. Leo asubuhi my own wife ananipigia simu. Oh, Unyongolo, sijui amenifanyisha mimi, hata I'm not happy with this relationship. Actually, I'm quitting. So Magwaya, I'm sure Wagiriama hawata allow hii kitu. And Giriama people, kama unapata hii message, please comment. Comment, tunataka kujua chenye mnawazia Magwaya Ndani. Is it good amefanya wedding na mtoto wenyu ajapeleka chochote kwao na mko comfortable naye? Mko comfortable na Magwaya? Hii tunaimaliza. Wewe kuja Mombasa, hii tunaimaliza.